umekunywa wapi saa hii? Kwa Max. Niloge. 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 Umekunywa wapi saa hii? Kuja hapa mbele. Umekunywa wapi saa hii? Okay. Niloge, si niloge. Nataka kujua umekunywa wapi. Nani ni mlevi? Hakuna. Umekunywa wapi saa hii? Kuja, tunataka kujua saa hii umekunywa wapi. Hebu chukua hiyo vindo vizuri. Itume kwa kameme. Chukua vizuri. Niloge, si niloge. Si wani mlevi saa hii bwana. Chukua vizuri. Sasa wewe ni chief unafaa kuwa ukitulinda. Chief na una kwaya ni wapatie kurani batikanywa iko juu hapo. Yewe gau. Eh nikonge kidogo ipo. Eh nionyete kwa dai. Kiraka ni kiraka. Ana kunywa hapo. Atie hapo ila kule ya nyete. Utama kibo eh kada kwa toto. Chukua vizuri atuambie amekuja wapi saa hii bana. Kunywa hapo. Lazima tuitunge kwa kameme huyu ni chief na ni mlevi sahihi. Na